Washikadau wa soka humu nchini wanaitaka serikali kukarabati uwanja wa Camp Toyoyo hapa Nairobi ulio kwenye hali mbaya. Mwanaspoti wetu Lukman Mahamud alizuru uwanja huo na hii hapa taarifa yake. Ni uwanja ulioboreshwa mwaka 2015 kupitia hazina ya ustawishaji maeneo bunge CDF, uwanja ambao unaandaa ligi hadi ya daraja la pili, ikiwahi pia kuandaa ligi kuu nchini hapo awali, ila hali yake hairidhishi kwa sasa. Timu mbili kuu nchini, Gor Mahia na AFC Leopards, pia hufanyia mazoezi yake hapa, wito ukitolewa kwa viongozi kukarabati kabla ya kuharibika kabisa. Kwa nacheza hapa ikiwa na vumbi, sasa imekuwa imekwa carpet lakini imetumika sana. Tungeomba kama serikali leza fanya at least wakuja renovate ikuwe mzuri ndio watoto endelee kuza vipaji vyao. Morris Sunguti, mchezaji wa zamani wa timu ya taifa Harambee Stars ambaye anafunza chipukizi kwa sasa, akiwataka viongozi wengine nchini pia kuiga mfano wa kujenga uwanja kama huo ili kukuza mchezo wa soka nchini. Inaweza kuwa much better wakifanya more, maana challenge kubwa kwa watoto kucheza ni kiwanja. Unapata viwanja zenye tunatumia mingi ni vumbi, mingi haziko kwa standard yenye natakiwa kwa kutrain watoto. Kwa upande wake, Timothy Umeme ambaye anafunza timu ya vijana katika eneo hilo la Jericho, akimtaka mbunge wa sasa kuharakisha marekebisho hayo ili kuokoa vizazi vijavyo, sawa na kutovunjika kwa timu ambazo zinategemea uwanja huo kaunti nzima ya Nairobi. Then mbunge sahi ageza kuja tu atembee aone vile kunaenda, ndio tuone vile kama hii kiwanja inaweza tolewa, hii tafu itolewe iko nyingine, ndio hii generation inakuja iweze kupata kiwanja nzuri. Kando na majeraha, mabao yamekuwa yakipatikana kutokana na ubovu wa uwanja huo na kupelekea hata timu kupoteza alama. Huku wito ukitolewa kwa viongozi wa eneo hili kukarabati uwanja huu wa Camp Toyoyo, changamoto pia imetolewa kwa serikali kuhakikisha kwamba inajenga viwanja vyenye hadhi. Lukman Mahmud, Citizen Nipashe, Nairobi.